to know. Kuna kitu lazima tujue. Wezi niambia, mtu moja anaweza ua watu 42 end. Kau ni party, you should concentrate. Eh? But order. Na ukuwe na manners. Na utaku wangalilea juu ya huu jamaa aliachiriwa kwa station. Majua mtu moja, partly na contradict, partly sita contradict. Wezi niambia mtu kama mimi naweza ua wale watu wote walitolewa pale Kware. Uongo hiyo. Uongo kabisa. Mtu moja hawezi ua hao watu wote. To mean kuna mahali serikali alikuwa anatuchezea. Kozi ukiangalia hata the action yenye ilichukuliwa vile jamaa alikuwa anaendewa kwake. Ni kama kuna kitu beyond the scene. Hapo nimetokea. Na hata kuongelea mambo ya mwenye baba ataacha in case atoke. Ukweli mpende msipende, Babu Wino ndio anaweza chukua nafasi ya baba. Sio ni mjaluo wetu, etu siye tinam support. We wacha saka. Babu Wino mpende msipende, yu ndio atachukua footstep ya baba. Kuzi tukiangalia 2007, baba alikataa. 2013 aliacha. The same applies, hizi miaka ya election. Kumaanisha ataki presidency. Ya mwisho, mambo ya mama huyu Mwangaza. Juzi nikiwa pale Inda, vijana wake walikuwa. Okay, siyeti ama against wa mama ama na support wa mama. Huyu mama wache tu amalize term yake. Juu amebaki na 2 years. It is only 2 years. Wamwache amalize term yake alafu warudi kwake venye alitoka. Si tunahangaisha mtu. Mejua the moment anahangaishwa, the moment hata yeye pia hizi fanya kazi na roho moja. Asante sana bwana speaker.